Mimi binafsi nimepokea matokeo kwa sababu nimefungwa na timu iliyokuwa bora. Si umeelewa? Vipers ni timu nzuri na niwapongeze sana viongozi wetu kwa kuleta hii timu ambayo unapocheza nayo una uwezo wa kujua mapungufu yako yako wapi. Umeelewa? Vipers wametu unlock. Tumeweza kujua kumbe tulitakiwa tuongeze nguvu hapa, tuongeze nguvu na eneo hili. Lakini niseme kwamba niwapongeze pia wachezaji wetu, siwafichi. Naongea ule ukweli kutoka moyoni mwangu. Yanga timu tunayo msimu huu. Narudia tena, Yanga msimu huu timu tunayo. Mimi kama sasa mimi ukiacha elimu tu ya walimu wa mpira, kwa jicho langu ambao nimetazama hii mechi, nilikuwa siangalii matokeo. Si umeelewa? Matokeo nilikuwa nawaachia washabiki wengine. Mimi kwa jaribu kuangalia timu nilokuwa nao msimu uliopita na timu nilokuwa nao msimu huu. Je, kuna utofauti? Muulize mwana Yanga yote atakwambia. Msimu huu timu tumeiona iko tofauti. Tuna timu ambayo unaiona inatoka nyuma, inakwenda mbele na tafuta goli. Isipokuwa tu kwa sababu tunajua haya maingizo mapya wamechezeshwa kipindi cha pili nasema kwa watu kupata muda mrefu sana wa kutengeneza mipango tuweze kupata magoli. Lakini kwenye upande wa timu tu kama timu ndugu zangu, timu tunayo. Si umeelewa? Na hawa Vipers unapocheza nao ndo unapata ile intensity ya kucheza tunasema ile michuano mikubwa ya klabu bingwa, umeelewa? Hata wenyewe walivyokuwa wanacheza walikuwa hawachezi kitoto, walikuwa wanacheza kiukubwa kubwa kwa kweli. Kwa mimi niseme tu kwenye hili timu tunayo, na kwa muendelezo kwa hivi vilabu vya hapa ndani uwezo wa kutufunga sisi itakuwa hakuna. Kwa hiyo tunaangalia zaidi nje. Umewasifia Vipers kwamba ni kipimo sahihi kwenye michuano ya kimataifa. Kwenye kikosi chao kuna mchezaji ambaye anakwenda kucheza kwenye kikosi cha wapinzani wenu kwa msimu ujao. Seza Manzoki, unamzungumziaje? Kwanza nikwambie Manzoki haijakuwa confirmed kwamba Manzoki haijakuwa confirmed kwamba eti Simba wameshamsajili. Simba wanasubiria mpaka mkataba wao uishe. Mkataba wake uishe ndio wamsajili. Kitu ambacho hawana uwezo wa kuvunja nini? Hawana uwezo wa kuvunja mkataba. Kwa hiyo kwa sasa hivi kwa sababu hawajamsajili siwezi kumzungumzia sana, lakini mimi nimzungumzie mchezaji ambaye binafsi amenivutia kwa kiasi kikubwa. Gaeli Bigirimana. Yule mchezaji wa kwetu sisi. Yule mchezaji alivyoenda kweli nimeamini Uingereza uchezi tu. Auokoti ukaenda kucheza, lazima uwe una kitu. Kucheza timu ya taifa ya under 20 ya Uingereza sio kitu kidogo. Leo ndo tumeanza kuona kumbe kweli namba 6 ya mpira wa miguu inatakiwa iweje. Jamaa zile B3 mnazosema za mpira wa miguu jamaa anazo zote. Ball brain, ball balance na ball control. Vyote anavyo, mtulivu, ana intercept, ana receive mpira, anajiposition, anatoa pass kwa wakati. Si umeelewa? Kwa hiyo mimi binafsi amenivutia sana. Yaani kama ndo ule mpira wangu mimi naupenda wa push to start, yule jamaa anaweza akaanza kwenye timu yangu ya ile ya push to start. Yes, kuelekea taamini tarehe 13, pengine kipigo hicho kishtui Young Africans. Ngoja nikwambie, tarehe 13, sawa bwana, ni kama binadamu aliamua kupanda mwembe wake uani, hata akiamka saa 8 za usiku atauchuma tu. Yanga ni klabu kubwa. Walishindwa kuifunga Yanga ambayo haina Azizikia, haina Molson, haina Kamole, haina Bigilimani. Leo hii tuna wachezaji zaidi ya 5 ambao wamewahi kuishona Simba. Wote mnawafahamu, si ndio? Mayele amewahi kuifunga Simba. Monson amewahi kuifunga Simba, yupo Yanga, si ndio? Azizikia amewahi kuifunga Simba, yupo Yanga. Lakini vile vile Mauya amewahi kuifunga Simba, yupo Yanga. Lakini Feitoto amewahi kuifunga Simba, yupo Yanga. Kwa hiyo na wachezaji 5 ambao wameishona Simba kwa goli zisizopungua 5. Kwa hiyo katika hawa siwezi kukosa hata 3 mimi wakanipigia hawa watu goli tarehe 13. Mimi nachoomba waje, ngoja nikwambie wenzetu timu hawana. Umeelewa? Ila sipokuwa wanaangalia vibe ya Yanga ikoje na wao ndo wanakimbilia upepo. Na ndio maana unaona mchezaji hawajamsajili lakini bado wanamuimba. Wangekuwa wamekamilika wasingekuwa wanataka kumuimba mchezaji ambao bado hawajamalizana naye. Kwa mimi niwaambie tu kama kweli wana uwezo waje hiyo tarehe 13 afu waone pila la kumwagilia moyo. Si umeelewa? Waje tu tarehe 13. Hii leo ndo tunawavutia. Unajua unapotaka kuchumbia lazima uwe na maneno mazuri, lazima uwe na vitu vizuri. Sasa sisi tumewaonesha timu yetu. Wao wafikiria kwamba timu yetu ndo iko hivi. Watakuja kuumia tarehe 13. Waje. Wanaingia tarehe 8 hawajatoa jezi mpya mpaka leo. Wewe ni mdau wa soka, ni shabiki wa Young Africans. Wapinzani wenu mpaka sasa hivi, una kipi cha kuambia? Manake inaonekana kama kibiashara wengi wanazungumza kwamba imekuwa jambo baya sana kwa upande wao. Of course, kwenye marketing strategies na promotion kwa watu ambao wamesoma business,
uwezi ukachelewesha jezi wakati demand ni kubwa. Kwa sababu inapelekea nini? Kwanza inapelekea hofu, umeelewa eh? Lakini vile vile watu wanaanza kukata tamaa. Sio umeelewa? Na hao wenzetu kiichu wa Felicia, unajua sisi tumetoa jezi kali. Wao tayari walishatengeneza design, umeelewa? Walikuwa natusubiri sisi. Tutoe na wao waje watoe. Lakini walivyoona vyuma vimetolewa vinazungumziwa, bosi anapelekewa design anasema no, naomba mkarudie mtengeneze kitu kingine kipya. Sasa wametengeneza lakini kimekwama. Sio umeelewa? Kwa hiyo kuna uwezekano mkubwa hiyo tarehe 8 wakacheza au wakaja hapa kushangilia hiyo kwenye ile tamasha lao wakiwa na jezi yenye mdhamini yule yule wa Sport Pesa. Yani hiyo haiepukiki. Hakutakuwa na shabiki amevaa jezi ya Mbeti hapo. Utakuja kuniambia kwa sababu